Kwa Rasal ni Ashiron, mimi ni mkaaji hapa West Pokot. Kwa kweli, mambo ajana, enye ni leo tuliona bunge. Pia kama sisi wakaaji ya West Pokot tuliunga mkono. Kwa maana, deputy president ni sawa na president. In case, ama bahati mbaya, ipatikane ya kwamba, hatuko na president. Yeye ndiye akichukua mamlaka kutuongoza sisi kama wa Kenya. Lakini kitu moja tulichangaa kwamba yeye kama David President ili akisimama atuambie sisi wa Kenya serikali yetu ni moja na sisi ni moja, Kenya yetu ni moja. Na yeye atuambie sisi yeye ako nyuma president na anakubaliana kufanya yale ambayo president anamwambia yeye fanya. Lakini ajabu akatuambia kwamba mara kwa mara akiongea na siama yeye ni milima. Mara milima. Sasa tunashindwa sisi kama wa Kenya. Milima ni upande gani kwa hii Kenya? Kwa maana sisi tunajua Nandi, Turkana, West Pokot, Marakwet kila mahali. Ilisha ni makaunti lakini bado ni Kenya moja. Kwa majina naitwa Kaburu Nixon. Kazi ya West Pokot. Mimi ningependa kusema tu mambo matatu. Ya kwanza kusikana na motion ambayo jana ilikuwa kwa parliament. Hiyo motion haya kufanyika vile sisi wananchi tulikuwa ni expect. Ilifanywa tu local. Wabunge hawakufuata kanuni ya katiba ya Kenya. Ya kwanza waliita deputy president akuja ajitete na sisi hatukuona makosa hiyo deputy president vile amewekewa. Ya pili, mimi ningependa kuambia president, wakati ya shida, Rigathi Gachagua alikushika mkono. Wakati ya raha, unataka kutupa Rigathi Gachagua. Hatujui makosa ni nini ya Rigathi Gachagua. Kama ni mali, Gachagua ako na fiti yake. Na wewe kama president, usikubali watu wengine wasukume naibu wako. Kwa sababu mambo imeenda kwa senate, mimi nawaambia masenata. Nini ndio tunawategemea sasa wabunge tutegemee tena kwa sababu wabunge wamekuwa walagai ni watu tu wanatumika vibaya. Masenata tunawaamini nyinyi sisi kama wananchi tunaamini nyinyi Senate. Murudishe Gachagua arudi akuwe deputy president ya Kenya. Na hayo ndio mimi naweza sema tu 200,000 tuko ngapi Kenya kwa 200,000. So unapata 60% yani hiyo ni watu kama 140,000 wamesema yes, na watu 40,000 wamesema no. So unapata hapo iko madoa kabisa. Then bunge sasa imegeuka circus. Hata venye wanasema ni theater of the absurd. Ni ukweli, hakuna direction, hakuna form yote, hawaelewi nini wanafanya. Eh? Ni kama circus, hata si theater, hii ni circus. Circus penye vibonzo vinachezea. Eh? Bunge lazima isimame kwa inchi. Hao watu wanatumia taxi ya wananchi na lazima wasimame na wahakikishe kwamba hii taxi tunapeana inafanya kazi. Hatuwezi pata wabunge wanatoa tu mtu bila hata kumsikiza. Hawakuwa wanamsikiza, walikuwa wanapiga kelele. Rigathi anajaribu kujitetea, wanapiga kelele. So ni kama Rigathi alitumia nguvu yake bure, hakuna kitu yote walikuwa wanasaidia Rigathi. Kwa hivyo hope yetu hata Senate, mimi naona venye chere bunge imefanya Senate pia itarudia hivyo. So hope zinaangalia court na Rigathi lazima apate haki yake. Na haki yake ni kwamba lazima akuwe deputy president ya inchi. Lazima arudishwe. Hawezi mtoa kwa sababu hati ya muelewani naye. Pesa ya Rigathi ilitumika kwa inchi kufanya campaign. Mbona saizi wataki kuongelea hiyo pesa yenye walitumia pesa yake? Ni hayo tu. Ndio mimi ni mfanya biashara hapa Makutano, Kapenguria. Na tuliona impeachment jana, na hii impeachment tulishangaa sana. Sababu wabunge walikuja wote, unaweza fikiria ni ile wakati walikuwa wanaapishwa. Walikuja wote. Na juzi tulikuwa tukiangalia mambo ya dani, tukiangalia mambo ya health, tukiangalia mambo ya mashule, mambo ya university funding model. Hakuna wabunge walikuwa wako tu huku hivi wakitupigia kelele. Lakini sasa jana mahali penye ilikuwa nitakana waende wapige kelele. Wabunge walikuja, wengine hata hawakuongea. Unapata mbunge anakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 3 usiku kusema hata neno hata moja.
inamshinda. Eh? Unashindwa sasa nini alienda kufanya huko, ni ana represent nini? Sasa unapata kumbe ulipigia mbunge kura, yeye aende apigie watu kura huko hivyo. Yaani anakuwa kama voting machine. Alafu kiangalia sasa kama hii chenye walifanyia regarding by Gachagua, a public participation. Public participation ilifanywa kwa county headquarters. Kama hapa ilifanywa Mtelo, hapa county headquarters. Sasa kuna watu kama kutoka Lale, kutoka sijuo wapi. Hiyo watu wanasikia tu kitu inaitwa public participation. Haikufanywa, haikufikia mwananchi wa chini. Na walifanya public participation kwa zile madai zenye walikuwa wamefanyia Rigathi. Wangengojea Rigathi ajitetee kwanza ndio walete public participation. So sisi tulikuwa tunasikia tu upande mmoja. Hatukuwa tunasikia upande wote wa pili kwa sababu Rigathi alikuwa ajitetee kwanza ndio akuje wafanye public participation. Hao walifanya public participation na zile madai zao zenye wao walikuwa wameleta. Hatukusikia upande wa Rigathi. So hakuna public participation ilikuwa tunafanya. Sisi tulikuwa tunafanya yenye watu walienda kufanya ilikuwa ni kwenda tu kusikiza vitina na hoja za mtu zenye hatukusikia zenye Rigathi alijitetea. Number 2, zile grounds zenye walimpeach nazo Rigathi, mimi nilitarajia bunge itaenda moja, itapiga kura kwa moja hadi ingine. Zote 11 wamepiga tu kama wameziunganisha zikakuwa tu moja. So nashindwa ilikuwa waende tu waitike tu kwa sababu Rigathi alijitetea. Ni kama ile vitu yenye Rigathi alitetea yote hawakuwa wanasikiza, hao walikuwa wanangojea tu wapige kura. Kwa hivyo hiyo ni uteketevu ya hali ya juu, na bunge lazima, bunge sisi tumeweka nguvu yetu kwa bunge. Tunafikiria bunge ndio mahali penye mtu akidhulumiwa huko nje anaweza enda hapo atetewe. Lakini unapata bunge inapiga kura bila hata kufikiria, wanapiga kura. Ukiangalia public participation.